MC, still MCA, USA, USB, naka charger type C. Character, we may develop it back. ADHD, ngania A, B and B. MC, still MCA, USA, USB, naka charger type C. Karatangu inga develop viba ADHD ndani ya APNB. Screen yangu bado ni JVC. Old school blood mi wona KBC. Kitu ambaya si wa siski. Watu wa CBC uneza Twitter Gen Z. Same things she still never change. Bado MVP tukimali zanga game. Sioni haya zetu zikikana shi. Mindo VIP kwa show zote mna attend. JYK ukituona GAK. Jeshi ya B imekam kuwaribu South C. Barricade kuna wale wanaike. Jeshi ya D imekam kuwaribu South B. AV ukide tuchome scene. Kachoma picha jwa tunaga ID. MP ya JSK ya our plea. Mara IBC vitu wa tetu saidi. MC still MCA USA USB naka charger type C. Character we may develop it back. ADHD ngania A, B and B. MC still MCA USA USB naka charger type C. Character we may develop it back. ADHD ngania A, B and B. Yo, ni kama ndo nilioletea corona. Wanabonga very bad, loud down my head, I'm the snake kula kona. Sababu shit zao miuzi oneshanga Rogan C. Nikitaka peng labda nikitake ring. Lupita anyezi labda akitaka ring. Njuu ni kuficha ring tukeduma featuring. Sprite lean na nicotine. Dry jean na nicotine. Hi honey I'm home. Nazi kindergarten magithesha. Since kindergarten na daingi Kim Kardashian. Mombasa, Naivasha. Ama ni kupeleke Rhodesia. Ama dampa kamoro. Achani ani kuwa igoro. MC, still MCA, USA, USB, naka charger type C. Character we may develop it back. ADHD, ngania A, B and B. MC, still MCA, USA, USB, naka charger type C. Character we may develop it back. ADHD, ngania A, B and B. Yo. This year niko fully loaded. MCA mbele ya wase schooli gode. Sijuzi kazi cho uchumi ngori. Usilize nafanya nini niko shugli zote. Usimess na hii shit ni deep. Dem yako siku mdishin limpimp. Kurura windows ni tint. Karawa na chunguza ninyo ina stink. Brethren, how you behaving? KSM vitu tulifanya Airbnb. MC wenu bado MCM. That's why they can't compare me and them. Juya chats kama VOM. Juya cash uone violence. Niluliza motherland ama ubewe bands. Kovu on demand warazi wana tense. MC still MCA USA USB naka charger type C. Character we may develop it back. ADHD ndania A, B and B. MC still MCA USA USB naka charger type C. Character we may develop it back. ADHD ndania A, B and B. MC still MCA USA USB naka charger type C. Character we may develop it back. ADHD ngania A, B and B. MC still MCA USA USB naka charger type C. Character we may develop it back. ADHD ngania A, B and B.